Hey, hey, hey. Definitely catching up with my brother Omosh here. Definitely his how is coming up really nicely. Amekuja kuniambia mazee mbuzi ya kwanza tunachinja kwao. Thanks so much to Sang Timber. They're still doing that thing. Kizangila. Ninakwambia hiyo mbuzi kwanza. Wewe ndio naingea. Ninge nini? Chop off the head. Kaka, come on. Ikirandivi. Keep supporting Omosh. Mazee, subscribe to his YouTube channel. Kila kitu Omosh anafanya, let's just support Omosh. Cheers, Dallas. KB hired Omosh says he didn't get enough financial support. According to Jalango, Omosh got more than 1 million shillings from Ipsho alone, and personally Jalango gave him 700,000 Kenyan shillings. Can you imagine this? This is what he wrote on his Instagram page. This comes after Omosh was funded to build his new home. Hey! Madama! Apa wax ni kama kawa! Kizangila na wax to smunguya! Come get us! Hey! Oh! Javana ni! Hey! Sasa ndio sisi hawa. Kuna mtoto hapa. Majamaa hapa, hapa. Tunakuchukua hapa. Madama, tunakuchukua hapa. Wape amtei. Mwanzo kuna ngani? Wape amtei na Armenguyas. Oya. Ka tumzunguyas. Hii sasa ndio sitting room nguyas. Yani area yangu ya kulala. Sana metubia kwa na ho na karimoto kangu buda naona tu katuni naona tu katuni hello katuni na kanango kangu kana chaji kana ha hello what a beautiful and a wonderful life.